Yes, bana, uhali gani mdau wa soka? Karibu, hii ni Uchambuzi TV. Karibu tuweze kuchambua habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kwa pamoja hii siku leo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako hapo yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, basi hapo utajihakikishia moja kwa moja kuweza kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Ebana, ukimuuliza shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ama ukimuuliza shabiki yeyote wa mpira ni lini alishuhudia kwa mara ya mwisho mabasi ya wekundu wa Msimbazi Simba yakiwa yanatembea barabarani, basi hakuna mtu ambaye atakuwa anajibu. Basi hilo ndilo jambo ambalo mpaka hivi sasa limeendelea kuwa gumzo sehemu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Yako wapi mabasi ya wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa nini hivi sasa wanatumia costa kwenye safari zao za kwenda mikoani kwa ajili ya kucheza michezo ya ligi kuu Tanzania bara? Basi kila mmoja anaweza kujiuliza hayo maswali huku majibu yakishindwa kupatikana. Ebana, tunaweza tukasema ya kwamba hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanapitia kwenye kipindi kigumu sana cha mpito, ambapo mpaka hivi sasa sintofahamu inaendelea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuonekana viongozi pamoja na wachezaji wakitumia usafiri wa costa kutokea jijini Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali kwa ajili ya kucheza michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara. Hata hapo siku ya jana tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakitumia usafiri wa costa kutokea jijini Dar es Salaam kuelekea pale Kagera mkoani Bukoba kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini aliyekuwa afisa habari wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, hapa tunamzungumzia Haji Sande Manara, ameweza kusema ya kwamba ziko wapi bilioni 20 ambazo zinasemekana ziliwekwa na Mo Dewji kwa ajili ya kuendeleza klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo ndipo maswali mengi watu wengi wanaendelea kujiuliza. Je, zilikuwa ni propaganda ama bilioni 20 zipo lakini zina budget nyingine? Kila mmoja anaendelea kujiuliza swali la namna hii. Lakini swala kubwa ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa wanaonekana kuwa wapo katika kipindi kigumu cha mpito kulikweli, huku usafiri wao ukiwa umedorola, tunaweza tukasema hivyo kutokana na kwamba usafiri wanaotumia hivi sasa sio ule usafiri ambao tulikuwa tumeuzoea wakiutumia mara kwa mara. Lakini afisa habari huyo wa Yanga ameweza kusema ya kwamba hivi sasa Yanga ipo katika hali nzuri na safari fupi wao wanaendelea kutumia ndege tu, tofauti na wekundu wa Msimbazi Simba ambao hivi sasa wanaonekana kuendelea kutumia usafiri wa costa kuelekea kwenye mikoa mbalimbali kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Uchambuzi TV, unalionaje hili swala? Ni kwamba Simba Sports Club wamefilisika ama ni kipindi cha mpito cha kawaida wanakipitia wekundu wa Msimbazi Simba? Basi utaacha komenti yako hapo chini ukituambia unaitazama Uchambuzi TV ukiwa wapi. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi ungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha utabonyeza alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi. Hii ni Uchambuzi TV.